Hello mpenzi msikilizaji, hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu pendwa kabisa ya binti Asma. Tuangalie mambo yamekuwaje huko nchini Sweden kashampata Prince. Mitikasi ya huko ataiweza? Basi nikuombe tu utege sikio lako uweze kusikiliza malavi davi ilivyokuwa. Prince aliniambia kwamba kama sitojali basi niweze kumpa mara nyingi. Nilimwambia baby, mwenye nakisha kufa mtu. Natamani leo hii ndio iwe starehe yetu pekee. Nimekuwa mpweke kwa muda mrefu sasa. Lakini kuanzia leo nina imani sitolia tena wala kunung'unika moyoni mwangu kwa sababu ya mapenzi. Baby, what do you mean? Nitabakia na wewe hadi pumzi yangu ya mwisho. Trust me my love. Nakuamini Prince, lakini kuna kitu nimekuwa nikitamani kushare na wewe kwa muda mrefu. Akanambia talk to me my love. I promise you I will handle it. Nikamwambia not now my love. For now please watch my test. Kwa sasa hivi kwanza maliza kiu yangu. Wow, that's why I love you so Asma. Naomba please stay with me forever. Siku hiyo jamani ilikuwa ni siku ya ufunguzi wa huba letu. Mimi na Prince tulifanya hadi tukatosheka. Hivi kumbe ukifanya mapenzi na mwanaume anayekupenda na inakuwa tamu vile. Kila akimaliza mimi nataka. Kuna vile mashine na kukolea ikiwa napenya kwenye papuchi unakuwa unatamka maneno ambayo uelewe yanatoka wapi. Mimi Asma nilikizika na utamu wa Prince jamani. Acheni mapenzi ni matamu. Sasa ukimpata wako wa dhati aje kukutia na kukuhandle vizuri. Utaenjoy hadi utasahau matatizo ya dunia. Mimi Asma kama niliwahi kusema kwamba siwapendi white men. Nisameheo jamani. Kumbe ndo wanajua kukuna viasi kiasi kile. Halafu anata kinyaa. Alikuwa ananinia na kumeza. Aliniambia Asma, wewe ni mtamu kuliko vitu vyote vya dunia, vitamu vyote vya dunia hii. Na kuahidi kukupenda na kutimiza mahitaji yako yote. Natamani nifunge ndoa halali na wewe, malkia wangu, ili niweze kushare na wewe kila kitu kwenye maisha yangu. Usiku tulikwenda katika hoteli fulani hivi amazing huko nchini Sweden. Jamani kupendwa raha. Kuna vile unakuwa na amani na unajiamini kupita maelezo. Chochote unachohitaji malkia wangu, niambie mimi popote pale unapotaka kwenda enjoy tutakwenda. Nikamwambia asante my Prince. Lakini ningependa kutumia muda huu kuweka wazi ya vitu vichache tu kuhusiana na mimi. Akanambia it's okay, my heart beat. Niambie chochote. Nikamwambia first I love you. Tutumwa kuongea nini? Prince alismile, then akanipigia muhuri wa lips. Baada hapo alinionyesha hisia zake na mimi ndimisha cha kwangu. Akanambia feel free my love. Niambie kila kitu. You know how much I love you. Na unajua ni kwa kiasi gani vile ninakujali wewe. Nakupenda Asma. Akanambia nakupenda zaidi mpenzi wangu. Lakini kuna vitu kidogo ningependa kushare na wewe ili uweze kunipatia msaada wako. Natamani kupata uhuru wa kuenjoy mpenzi wangu. Prince mimi ni mke wa mtu tayari na ndoa hapa nilipo. Ananiambia what? Ananiambia tafadhali kipenzi, usiniambie hivyo. Niambia kwamba huo ni uongo. Ulikuwa unanitania Asma. Wewe ni wangu, ni peke yangu, tafadhali baki kwangu Asma. Nakupenda zaidi na zaidi, nitakupa kila kitu ili baki kwangu. Upo na Prince, ninachohitaji kwanza ni kupata talaka kutoka kwa yule mwanaume katili aliyenioa mimi. Imagine hajawahi kunichukulia mimi kama mke wake. Hakuwahi kabisa kunifanya nijisikie raha mbele yake. Alikuwa ni mtu wa kuniumiza na kuninyanyasa time and every day. Alithubutu mbaya kunipiga mimi, na sio hivyo tu. Aliwaita wanawake zake zaidi ya mmoja kuja kukaa ndani kwangu na akatuma vitu vyangu vyote. Kila muda amekuwa akinitambulisha mimi kama bila miaka, sijui hata ni kwa nini alinifanya hivyo. Inaonekana mjinga na mchukia. Ananiambia tafadhali usilie mpenzi wangu. Niko hapa kukusaidia wewe kuondokana na matatizo yote uliyowahi kupitia hapo kabla. Hujakutana na mimi, hakuna mwanaume mshenzi atakayekusogea tena Asma. Nipatie namba za huyo jamaa na kuahidi mimi nitamfundisha namna ya kuheshimu wanawake. Hapana Prince. Sitaki umuumize na wala sitaki kujitokeza kwake kwa muda huu. Wakati sasa ukifika na wewe kujitokeza mbele yake basi utafanya hivyo, but now fanya kimya. Sawa my love. Chochote utakachotaka
wewe nitadu. Prince alinitafutia mwanasheria, alafu akanambia my love, sitaki uone na uone na wewe mwanaume aliyekuumiza. Acha adili na mwanasheria wako. Hello, finally Asma nikaa na mwanasheria nyenye. Basi mai wenu nikaa na mwanasheria wangu. Wakati kuheshimika ukifika hakuna mtu wa kukuzuia. Mungu akiamua kukupa mtu wa kukufuta machozi, trust me, hakuna atakayeweza kumzuia kwa njia yote ile. Sikuwahi kuota kama ipo siku nitakuwa treatiwa kama malkia kwa kweli. Prince wangu, nitakukumbuka milele daima. Ulijua kunihendo kipenzi changu. Prince alinitafutia lawyer wangu peke yangu. Mwanasheria wangu alipanga kikao cha kukutana na Abu. Alimtumia barua ya kumhitaji. Mimi hapo nilikuwa napatiwa taarifa tu. Abu alipelekwa makaratasi na kujaza na kutia saini kwa ajili ya kupelekwa mahakamani ili kesi ifunguliwe, jamii kupatiwa talaka na haki ya malipo kwa muda wote niliokaa na Abu. Yule mshenzi hakuamini maisha yake. Hakuamini kama ningeweza kuajili mwanasheria wa viwango vya kimataifa. Kaba wile alinitumia message akaniuliza, Asma, nani yuko nyuma yako? Nilimuuliza wewe ni nani? Wewe umefuta namba yangu Asma. Hello, wewe ni nani? Nilimuuliza makusudi, moyo wangu ulishasema basi na ulishafunga ukurasa wa upendo Abu. Japo namba yake nilikuwa nayo kichwani. Mimi mume wako Abu. Abu, talk to my lawyer. Ukirudia kunisumbua nitakufungulia kesi ya usumbufu. Sawa bwana, lakini nakuahidi utanikumbuka. Nikumbuke kwani wewe ni Mungu? Please Abu, acha mahubiri, subiri sheria iamue kitu. Mbona ni kama umeanza muhaho mapema sana hivi? Kwa sasa tusubirie amri ya mahakama. Bye. Kijogo wa kumpanda kila jike linalokatiza mbele yako nyoo. Kesi ilipelekwa mahakamani, tarehe ya sisi kukutana mahakamani ikawa imepangwa. Si pesa ipo, kesi ilipangwa chap. Hapakuwa na mambo ya kuzungushwa. Baada ya tarehe ya kesi yetu kufika mahakamani, nilipelekwa na bodyguard wa watu watatu. Nilimwambia Prince baby, acha kwanza anione mimi peke yangu. Baada ya hii kesi kupita, mimi mwenyewe nitakutanisha naye. Niseme nini nikatalia mimi Asma? Kila kitu jibu lilikuwa ni ndio kutoka my Prince. Nilifika mahakamani tayari mwanasheria wangu alishafika pale. Niliongozana na Priyanka pamoja na hao mabodyguard. Muda ulifika, tukaingia ndani ya mahakama. Kesi ilitajwa, wahusika wote ambao ni mimi na Abu tulikuwepo. Kila mmoja alikuwa na mwanasheria wake. Kesi ilianza kusikilizwa. Nilitoa ile talaka ya mara ya kwanza aliniandikia na ile message aliyonitumia ushahidi ilikuwa nao wa kutosha. Na sikutaka tupe muda sijui kwenda kujifikiria nao. Niliomba mahakama iniangalie kwa jicho la tatu niweze kupata uhuru wangu, kwa sababu msengu tayari na mahusiano mengine na maisha yake yanaendelea. Kesi iliahirishwa, tukaomba tukutane baada ya miezi 3 ili kesi yetu iweze kusikizwa tena kwa ajili ya mahakama kutoa uamuzi wa haki. Tuliondoka mahakamani pale, nilikuwa na nyodo. Mimi yote mbele yangu tu ilimmaliza Abu kisaikolojia. Vile bodyguard walipokuwa Bennett na mimi nyenye. Mkobangu na simu kabeba Priyanka. Ni kama malikia mimi. Hiyo gari yangu sasa alioninulia Prince. Nyama dola. Alinitumbulia macho. Nilichokifanya mimi ni kumtikisia mwili wangu. Huku kichwani nikiwa nasema, baba, sio unaona lakini acha uonyeshwe namna ya kutunza mwanamke wewe. Nilifungulia mlango wa gari nikapanda. Baada hapo bodyguard nao walipanda ndege pale tuendesha ni Madam Priyanka. Safari ilianza kutokea kule mahakamani kuelekea nyumbani. Abu hakuweza kuvumilia, alinitumia message kesho yake akaniambia kwamba kuna kikao sisi na wazazi wetu wa pande zote mbili. Hivyo aliniomba nihudhurie kikao kutoka kiko Tanzania. Asma, wewe bado ni mke wangu na mahakama imetupatia muda kama tukiweza kubadili mawazo, huu uamuzi wa kutarakiana ili ndoa yetu iendelee. Kumbuka wazazi wangu hawezi kukubali kitokee kitu kama hicho. Sisi kutengana. Nimejaribu kuongea na wazazi wangu, hataki kabisa hicho kitu kitokee. Tafadhali na kuomba Asma, nilifanya maamuzi ya hasira, nisamehe tafadhali. Wahenga walishasema majuto ni mjukuu. Halo, na bado Abu, hilo ni trailer tu. Nakwambia sisi Asma, tuko na wewe hadi ufe mbwa wewe. Tuna hasira babaki, dozi endelee. Abu, it's too late. Haiwezi kuwa tena kama wazazi wako hawakuelewi. Don't worry, niachie mimi nitakusaidia kuwaelewesha kipenzi. But Asma, we can fix it. Utafix na nani? Nenda ka fix na Vanessa au Angel. Kwangu hakuna cha kurekebisha.
Niliwapigia wazazi wa Abu ili niweze kuwaelewesha kuhusiana na vitu vingi nilivyowaficha kwa kujifanya wife material kwa mtoto wao ambaye hajawahi kuniheshimu mimi kama mke. Niliongea na mama yake. Abu alilia tu, lakini mwisho wa siku ilibidi anielewe kwa sababu nilikataa kata ombi lake la kutaka sisi Tanzania kwa ajili ya kufixa mambo. Nilionyesha vithibitisho vyote vya message na talaka. Mmoja yule mama alisikitika sana, aliumia kama mzazi, but no mara wa tayari nisha move on na siwezi rudiana na mtoto wao kama. Wazazi walikaa wakachekesha, mzee akanivutia waya wao. Kama wazazi bado waliendelea kuniomba, lakini nilikataa. Angalau hata mtoto wao angekuwa na adabu kidogo, ningeingia na roho ya huruma. Lakini wananiombeleza sio wao walionioa, alinioa hanitreat vizuri. Niliwakatalia, lakini niliwaambia kwamba mimi nitaendelea kuwaheshimu kama wazazi wangu kwa sababu hawajawahi kuwa na baya kwangu. Daima moyoni kwangu wataishi, na hata pale itakapobidi nitakwenda kuwasalimia. Basi hiyo ilipita. Baada ya muda, Abu alivyonifuadia message alizotumia wazazi wake hazikuwa nzuri. Aliniomba mnisamehe kwa kuwa kaisha tambua makosa yake, lakini nilimkatalia. Alinilia lakini haikusaidia kitu. Aliniambia kwani huko niliko hakuna mwanaume, yani hakuna mwanaume hadi nimnganganie. Lakini kwa kipindi kile mimi nilikuwa najaribu kuokoa ndoa yangu kabla haijafikia kwenye sehemu mbaya. Nashangaa sana anaanza kujitia dharau zake. Tarehe tuliyopangiwa kukutana mahakamani ilifika. Namshukuru Mungu, uamuzi uliotaka mimi nipate talaka mara moja pamoja na stahiki zote zilizotolewa na mahakama. Hapa kuepo na la ziada, nilipatiwa kila kitu kilichotakiwa nipewe. Abu aliniambia, Asma, utanikumbuka sana kwa sasa. Udanganyike na hao na kudanganya. Ulianza kudanganyika ya Abu. Wewe huna mapenzi na mimi, zaidi unasukumwa na wazazi wako. Ndio, ni kweli na sije kukupenda mshenzi wewe, na ungejaribu kujirudisha kwangu ningekukomesha malaya. Najua unajaribu kunikasirisha ili niongee kitu au nifanye kitu, lakini Abu, amani yangu ni muhimu sana. Acha unaone malaya, lakini kumbuka ulinikuta nikiwa bikra. Sikuwahi kukuchiti hadi pale uliponiacha wewe. Nashangaa unaendelea kunitukana na kunitishia, but it's okay, I wish you good day. Niliondoka nikamwacha pale akiwa na mzungu wake huyo Vanessa. Maisha ya furaha, uhuru na mapenzi ya kweli kati yangu na Prince yakawa yameanza rasmi. Prince alinichumbia. Nakumbuka siku nilikuwa na kipindi asubuhi huko chuoni. Prince alinipeleka chuo asubuhi. Baada ya hapo yeye aliondoka, lakini aliniahidi mchana atakuja kunichukua. Mchana nilitoka klasi nikaanza kushangaa kuangaza gari la Prince kuliona. Jaribu kumpigia hakupatikana. Hilo kipenzi, nitakuja kukuchukua mimi, but I'm sorry nimechelewa kidogo kutokana na foleni, but nafika hapo chuoni soon. Nimesije kutoka kwa Priyanka. It's okay Miss P, drive safe, nakungoja bebe. Niliendelea kumpigia Prince akawa hapatikana. Jamani, nilingiwa na mood mbaya. Priyanka alifika pale chuoni, nishangaa tu mtu anani wao. Nilikuwa na mawazo ya mahabubati, yani mabati kalimati wangu. Girl, unawaza nini? Na mwaza baby wangu, imagine hapatikani na aliniahidi kuja kunichukua nikitoka chuoni. Come on, atakuwa sawa, wala hata usiwaze sana kipenzi changu. Sikupeleki nyumbani, kuna sehemu nataka tupitie kasaini mikataba ya kazi. Kuna bosi mmoja mkubwa sana anataka afanye kazi na yeye. Utakuwa model katika kampuni yake kubwa sana ya fashion. Wow, really? Yeah baby. Wow, nimefurahi sana. So nitaanza kutambulika kupitia kwa hiyo kampuni na ulimwengu mzima utakwenda kunijua sasa. Inatakiwa nijitahidi kufanya vizuri ili niweze kupata mikataba mingi zaidi na makampuni mengine zaidi ulimwenguni. Na hapo nitajulikana kwa dunia nzima na nitaanza na mimi kumiliki makampuni yangu pamoja na models wa kutosha. Yeah baby, I'm very happy with you. Asma, you are doing well. Aliniambia Priyanka huko akiwa ana drive kutokea chuoni pale. Kiukweli nilifurahi sana na muda wote niliachia tabasamu mdomoni kwangu. Priyanka alinipeleka katika hoteli moja kubwa sana. Aliniambia huko nimekuleta kwa ajili ya kuandaliwa, utapambwa huku na utavishwa vazi zuri sana mwilini mwako. Na baada hapo utakwenda kukutana na huyo mmiliki wa hiyo kampuni kubwa. Wow, nilimkumbatia Priyanka, alinishikilia mkono. Tukapanda zetu kwenye lifti hadi floor ya 8. Huko ndiko kulikuwa kuwepo chumba ambacho kilitengwa kwa ajili ya mimi kufanyia maandalizi. Kwenye kile chumba nilipoingia nilihisi ile harufu ya perfume ya Prince. Nilishtuka. Niliangaza
Huko na kule sikumuona. Nilimuuliza Priyanka, baby wangu yuko wapi? Natamani angekuwa pembeni yangu nikiwa na saini hiyo mikataba yangu ya kwanza. Nina imani angefurahi sana kwa ajili yangu. Kaniambia usijali kipenzi, atakuja very soon, ni lazima awepo, trust me, atakuja. Nilikoga. Baada hapo walikuja modo wengine na ni warembo wanavutia. Walikuja pambaji wakiwa na kila aina ya mapambo ya mwilini pamoja na mavazi mazuri ya gharama kubwa. Baada ya kupambwa wote tulikamilika, tuliambiwa tushuke chini, kuna onyesho la kwanza tunataka kufanya ili kudhibitisha uwezo wetu wa kikazi. Yaani nilipokuwa najitazama kwenye kioo nilipenda mimi mwenyewe. Nilipendeza, nilivishwa gauni zuri la kuvutia na la gharama kubwa. Gauni langu lilikuwa la tofauti na wale models wengine. Ni kama vile mimi nilipendeza zaidi. Hello Priyanka, where is my man? Samani ningeingia naye hapo ukumbini. Akanambia don't worry Asma, yuko ukumbini tayari anakusubiria. Really? Yeah, kweli nikwambia. Basi tuliteremka chini ukumbini kwa njia ya lifti. Baada ya kufika nje ya ukumbi tulipangiwa namna ya kuingia. Kuna wimbo ulianza kusikika kule ndani ukumbini na MC alitoa matangazo. Kwa ufupi aliomba watu wote waliokuwa ukumbini waweza kukaa nje kwa ajili ya kile kitu kinachokwenda kutokea mahali pale. Walianza kuingia wale wenzangu 8 na mwishoni niliingia mimi peke yangu. Nilipoingia mlangoni ndani ya ukumbi ule nilikuta huko ndani kumepambwa sana. Na kila meza amekaa watu wawili. Kila mtu na mtu wake, yaani mke kwa mume. Nilifikiria labda nitaingia kwa mwendo wa kimodo, lakini Priyanka aliniambia tembea slow sana huko ukiwa unafuata beat ya hiyo nyimbo niliyofanya kama alivyonielekeza, na yeye ndiye aliyekuwa pembeni yangu. Nilipoendelea kusogea ndani ya ule ukumbi watu wote walisimama. Na watu walitoa simu zao wakaanza kunifotoa picha na kunirekodi video. Nilikuwa natembea taratibu huko mdomoni kwangu nikiwa nimeachia smile matata sana. Ghafla kwenye stage alitokea Prince aliyekuwa na mic mkononi kwake. Alianza kuimba ule wimbo ambao nishawahi kuambia kwamba ni my favorite song. Aliwimba kwa hisia huku akiwa ananifuata sehemu nilipo. Alikuwa anatembea taratibu kwa akiwa anaimba kwa hisia. Nilielemewa na hisia zilizonifanya nidondoshe chozi. Hata Prince naye alidondosha chozi la hisia. Tembea taratibu kama anavyofanya Prince. Nataka ukutane naye kule katikati. Nitakumbatiana then mtasimama kwa pale kwa muda. Aliniambia Priyanka kwa sauti ya chini. Nilifanya kama alivyonielekeza na kweli tulikutana pale katikati ya ukumbi. Tulipokumbatiana alianza kutumwagia maua kutokea juu, shangwe na vigeregere pamoja na mianga ya simu zilizokuwa zimeelekezwa kwetu kwa ajili ya kutuchukua picha and videos. Hivyo vitu vilipotawala kule ukumbini. Baada ya yale maua kustop, na mimi nijitoa kifuani kwake kwa Prince. Kutokea juu kilikuja kilavu box chekundu chenye maua pamoja na pete mbili. Prince alinipigia goti chini. Akachukua pete then akaniuliza, Asma, are you ready to marry me? Jamani, hapana. Prince alipiga goti chini. Yaani na pete mkononi mwake. Aliniangalia machoni kwangu akaniuliza, Asma, are you ready to marry me? Mimi kweli naota. Mbona kama vile nachanganyikiwa. Asma, jitulize, sio kaleta aibu hapa ukumbini. Tuliza wenge. Kinachotokea hapa ni ukweli kabisa. Nilikuwa naongea na nafsi yangu bwana. Maki nilihisi kuchizika. Nilinyamaza kwa muda pale ukumbini, watu wote walikaa kimya wakingoja majibu yangu. Kwa sauti tamu ya kusisimua huko mdomoni nikiwa na smile. Nilimwambia Prince kwamba yes darling, I'm ready to be yours. Shangwe zilitawala huko Prince akiwa ananichomekea pete kidoleni kwangu. Tulivalishana pete za uchumba kisha tulikupatana kwa furaha. Prince alichukua ile maua yaliyokuwa kwenye kile kilavu boxi akanipatia. Baada hapo akasimama kulia kwangu akanishikilia mkono wangu wa kulia. Kwa kushoto nilishikilia maua. Tulianza kutembea kuelekea kwenye stage. Wewe sangapi DJ asiachie ile mduto inayoambatana, yani inaonibamba. Nimwambia baby, hizi vitu za kushikiliana tutashikiliana siku tukiwa tunatoka kufunga ndoa. Kwa sasa hebu acha tunengue kidogo. Allah. Sangapi tusianze kuimba huku tulicheza kwa step. Ilikuwa ni mwendo wa zero distance. Tulifika stage-ini, DJ akaweka wimbo wa Enrique Iglesias, My Number One. Tuliimbiana kwa hisia sana. Tulikata keki tukalishana
pamoja na watu wote waliokuwa ukumbini pale. Baada ya hapo zilifuata message tamu kutoka kwa sisi wapenda nao, tulivishana pete. Imagine. Basi ndio ikawa hivyo bwana. Imagine hata nilikuwa sijaandaa message kwa ajili ya Prince, na vile alinisurprise, lakini kwa zile raha alizokuwa ananipatia baby wangu, message nijiandaa zenyewe kichwani. Tulipewa zawadi mbalimbali za kutupongeza. Zawadi kubwa kuliko zote ni ule mkataba niliosainishwa mbele ya watu wote waliohudhuria kwenye sherehe yangu ya kuvisha pete ya uchumba. Nilisaini mkataba wa kampuni kubwa ya fashion nchini Sweden. Nilifurahi hadi nikalia. Prince alinifuta chozi, alinitia denda mbele ya wageni walikuwa pale. Aliniambia, sweetheart, usoni kwako sipendelee zaidi kuona machozi yako, natamani kuona tabasamu lako muda wote. Nilismile, then nikamwambia, thank you darling for everything. I love you and I'll love you forever. Nitakuwa nawe katika kipindi chote, nitashirikiana nawe kwa muda wote, nitakupa amani ya moyo na utulivu wa moyo. Sikuahidi maumivu, kwa kuwa nawe ulichagua kunifurahisha. Ahadi yangu kwako ni upendo wa kweli daima na milele. Tulipata menyu ukumbini pale. Baada ya hapo tulifuata muziki mnene. Mida ya saa 6 za usiku shule ile ilihitimishwa hotelini pale. Mimi na baby tulibakia hotelini pale kwa ajili ya ku-celebrate mapenzi yetu. Hatimaye mimi nilianza kuenjoy raha ya upendo. Tulilala hotelini pale kisha mapema. Prince alinisindikiza ofisini kwangu kwenye ile kampuni niliyoingia nayo mkataba. Tuliingia mkataba nao kwenye brand na kunilipa kiasi kikubwa cha pesa kwa ajili ya mimi kutumika kama model wa kutangaza biashara zao. Nilianza kazi, nilipata jina ambalo ndilo linalotumika kwenye kazi zangu. Walianza kulibrand jina langu kwenye social media. Nilikutana na models wakubwa na nijifunza vingi kutoka kwao. Nilikuwa nafanya kazi huko bado nilikuwa naendelea kusoma, naendelea na masomo yangu. Siku moja Prince aliniambia eti anataka tutoke tuna vacation chuoni. Nilikuwa na likizo cha wiki 2 tu. Tutakwenda wapi darling? Sehemu nzuri sana bebe. Wapi? Nilimuuliza kwa madeko. Na kupeleka Japani huko. Tutapata muda mzuri wa kufurahia mimi na wewe. Wow. Thank you baby. Nafurahi kuwa nawe katika maisha yangu. Aliniambia, usijali Asma, wewe ni maisha yangu. Nina kila sababu ya kukupenda na kukujali. Safari ya Japani iliwadia. Niliondoka mimi na Prince wawili tu. Tulifika katika hoteli ya Sarut Plaza Shinjuku katika mji wa Tokyo. Akaniambia, how do you feel baby? Aliniuliza Prince kwa akiwa ananivisha jaketi nikinga na baridi. Oh, kuna baridi baby. Hebu nikumbate kidogo. Nilikuwa nataka kudinywa tu. Prince alinikumbatia kwa mikono yake akiwa ameingiza katikati ya mapaja yangu ili kutafuta joto. Nilianza kumpapasa. Alidindisha. Alinipigia muhuri mdomoni, yani ile deep kiss. Nilirejea nikamwambia, baby, naomba, kwa nini niache kukupa malkia wangu? Aliniambia Prince huko akiwa na teremsha suruali yake. Alivua nguo akavaa taulo. Mlangoni palibisha tuleta tangawizi ya moto. Tukagonga. Baada ya hapo ilifuata shobabu kubwa ya kuvunja chaga. Baby, pack me well. You're so sweet my love. Wow, you too happy. Wow, really? Please darling, ningizie yote. Nisugua hadi nikam. Prince alinichomeka dudu yote, akawa ananisugua taratibu. Huko akawa ananipa mate mdomoni kwangu. Aliniambia, Asma, nitakupa kila kitu. Nitakukamilisha kila kitu kwangu. Nitakumilikisha kila kitu changu kwa sababu wewe ni mtu pekee unayenipa mimi furaha na sababu ya kuendelea kuishi. I will love you today and tomorrow until the end. Na kila siku nitakuchagua wewe tu malkia wangu. Mwanaume na maneno matamu sana. Nilikuwa na enjoy kila muda ninapokuwa pembeni yake. Tulilala hapo hotelini. Kesho yake Prince alinipeleka kwenye biashara zake zilizoko mjini Tokyo huko Japani. Hatukuishia hapo, jamaa alinipeleka katika majumba ambayo anamiliki huko nchini Japani. Tulitumia takriban siku 5 katika kula bata huko mjini Tokyo. Nilipelekwa katika sehemu mbalimbali nchini humo. Prince alikuwa ni kawaida kubwa. Alikuwa na kiwanda kikubwa sana mjini Tokyo. Alipeleka huko na kunitambulisha kama mke wake mtarajiwa, na aliwaambia wafanyakazi wote kwamba kuanzia sasa huyu ndiye bosi wenu. Hello. Yaani nilisikia raha sana. Nilismile then nikamtia kesi. Nimwambia, baby, I'm so excited for everything. I love you my boy.
Baada ya kutoka kule kiwandani, tukiwa njiani kurudi hotelini, Prince ananiambia kuna sehemu nitakupeleka Malkia wangu. Huko ndiko tutakokwenda kumalizia vacation yetu. Nitakwenda kukuonyesha vitu vingi sana. Nitakwambia kila kitu kuhusu utajiri wangu, pamoja na historia yote kuhusu maisha yangu nje ya mji wa Tokyo. Are you ready? Nikamwambia yes darling, I'm ready. Alinikiss then akanambia tutaelekea hotelini huko, tutapata dinner, then usiku huu tutaondoka na private jet kuelekea katika mji wa Osaka. Kwa kuna vitu vingi sana vinavyoniumiza sana kila ninapokwenda katika mji huo. Nikamwambia pole sana kipenzi, lakini ni vitu gani hivyo? Akasema nitakwambia tukiwa tayari tuko huko. Prince alifuta chozi, nishangaa kumwona akiwa analia. Nijiuliza ni vitu gani hivyo vinavyomnyong'onyesha kiasi kile. Nilifuta chozi nikamwambia baby, you have to be strong. Alinyamaza tena alinikumbatia. Aliniambia natumaini hutoniacha nikawa mpweke. Please, sende mbali Asma. Nakupenda. Nitakwambia vingi vya kutisha na kuogofya, lakini nitakulinda. Wala hawezi kukutoa kwenye maisha yangu. Nitakulinda ya kwangu, kwa nguvu zangu zote. Sikuelewa jamaanisha, lakini nilimtikisia tu kichwa ishara kwamba namkubalia kile alichokuwa ananiambia. Lakini Prince anaonekana kuwa ana maumivu ya kutosha. Tulifika hotelini tukapata dinner. Baada ya hapo tulipaki vitu vyetu kwa ajili ya kuondoka kuelekea mjini Osaka. Kabla tujaondoka, Prince alikabidhi silaha aina ya bastola. Niliogopa hata kuishika. Nilimuuliza hii ni nini? Ni ya nini? Aliniambia hii ni kwa ajili yako, tafadhali pokea kipenzi changu. Tukifika huko katika mji wa Osaka, baada ya kukueleza kitu unachotaka kueleza, nina imani lazima utahitaji hii, lakini usijali kuhusu namna ya kuitumia. Tukifika huko nitakuelekeza. Hii ni kwa ajili ya ulinzi wako, usiogope. Na kwamba pokea kipenzi changu. Mimi ni mtu maarufu na mwenye nguvu kubwa ya kibiashara, na maadui wengi, unahitaji ulinzi wako binafsi. Nilipokea, nikaweka mkononi kwangu. Kiukweli ilinitisha. Prince ananiambia unahitaji na utaizoea kipenzi. Safari ilianza kuelekea airport. Tulifika huko ndege tayari ilikwishaandaliwa, na kuelekea airport tulikuta bodyguard watatu. Prince alinitambulisha. Aliniambia hao tutaongozana nao kuelekea mjini Osaka. Tulipanda kwenye ndege, safari ikaanza kutoka Tokyo kuelekea Osaka. Hivi je, huko Osaka kuna nini jamani? Mbona ni kama vile kuna vitu. Usiku ile ndege ilianza kupaa kutokea Tokyo nchini Japani kuelekea katika mji wa Osaka nchini huko Japani. Akanambia how do you feel my love? Nikamwambia I'm okay baby. Lakini naonekana muoga. Nikamwambia niogopa hii bastola ulionipatia. Kwani tunakwenda vitani? Akanambia no, kuwa na amani. Ilete niitunze basi kama inakunyima amani. Nilimpatia ile bastola, akabakia nayo. Akanambia you okay now? Nikamwambia of course yeah. Okay, jilaze hapa kwenye mapaja yangu ili niweze kukubembeleza. Safari iliendelea na hatimaye tulifanikiwa kutoka katika uwanja wa ndege wa mjini Osaka. Pazuri lakini baridi la kufa mtu. Tayari kuna watu waliokuwa kule airport walikuwa wanatungoja sisi, na ulinzi ulikuwa ni mkali sana. Nilimuuliza Prince, wewe unakuwa na ulinzi mzito kiasi gani? Hii inanitisha eti. Akanambia usiogope kipenzi changu. Kwa nini uogope na wakati niko hapa pamoja na wewe? Mji huu wa Osaka una historia kubwa sana kwangu. Kuna mazuri na mabaya pia yapo mengi na ya kutisha. Hii ndio sababu inanifanya mimi nipokelewe na ulinzi mzito kama hivi kila ninapokuwa nimetembelea katika mji huu. Lakini sitaki upate wasiwasi kipenzi. Niahidi kwamba mapigo yako ya moyo yatadunda kama kawaida na hautapata pressure yoyote. Nikamwambia it's okay baby, nitajitahidi. Tulianza safari kutokea airport hadi katika mtaa mmoja wenye majumba marefu ya kifahari kweli kweli. Tuliingia kwenye mji mmoja wa kifahari sana. Lango la ule mji lilifunguliwa. Prince alipiga saluti. Baada ya hapo aliongea maneno yafuatayo. Nimekuja kuwaoneni wazazi wangu. Nimemleta na mwanamke ambaye nimemchagua kwa ajili ya kuishi naye. Ninampenda sana. Nimemleta hapa ili niweze kumfahamisha machache kuhusiana na familia yetu. Nawapendeni sana ninyi familia yangu. Endeleeni kupumzika kwa amani. Ipo siku na mimi nitakuja kuungana nanyi. Kisha aliongea kwa machungu, huko machozi mengi yakiwa yanamtoka. Nilifuta machozi, alinikumbatia bado aendelea kulia. Alinishikilia mkono, tukaazamia ndani ya huo mji
wa kifahari sana. Ulikuwa kimya sana, ni walinzi tu ndio walikuwa mtapaka kila kona. Prince aliniingiza ndani katika chumba kimoja kizuri sana. Aliniambia karibu sana katika himaya ya Othmani Katelia. Nikamwambia thank you baby. Alinibusu. Baada ya hapo alisogea dirishani. Muda wote Prince alikuwa anatoka na machozi tu. Nadhani anataka kupumzika ili angalau uweze kuwa sawa. Nilimwambia kweli alionekana kuwa na maumivu makubwa. Nilimwomba tu apumzike ili angalau aweze kuwa sawa. Akaniambia asante Asma, nakupenda. Nakupenda sana wewe. Aliniambia kwa akiwa ananikumbatia kwa nguvu. Nitakulinda Asma, nitakupambania wewe kwa sababu wewe ni mtu wa pekee niliyebakia naye duniani hapa. Nilimshika mkono nikamsogeza karibu kitandani. Nilimwomba aketi pale kitandani kwa heshima. Nilimvua viatu vyake na soksi. Baada hapo niliafuta machozi yake, then nikaisogeza lips zangu mdomoni kwake. Alinishika vyema, tukaanza kupeana mate. Tuendelea kupeana mate huko nikiwa naendelea kuisugua mashine yake. Prince alisimama akazivua nguo zake tena akanivua zangu. Alinipakata nikajiingizia mashine, akaanza kunitia taratibu kwa kanaangalia katika macho yangu. Nilikuwa nasikia utamu sana, alionifanya niafumbe macho yangu. Prince aliendelea kunitia taratibu huku akiwa ananinyia vinywa yangu. Nilikuwa namshikashika kifuani kwa kwenye zile six pack zilizojipanga katika tumbo lake, na kwa mara nilikuwa namsugua kwenye vitu vyake vidogo kifuani kwake. Alikuwa anajikunja kwa utamu. Aliniambia mke wangu, unanipa raha sana. Unafanya nisahau shida zote zinazoniandama. Nakupenda Asma wangu. Nikamwambia na mimi nakupenda Prince wangu. Prince aliendelea kunitia utamu hadi nikakojoa. Alinifuta then akaanza kuninyia kwenye papuchi yangu huko akiwa ananiingizia dole lake. Nilikojoa tena jamani, baby wangu. Anajua kutia, sio kitoto. Kama mara nyingi aliniingizia mashine akaanza kunitia. Alikuwa ananisugua katika pembe zote zake. Nilihisi utamu usiweza kusimulika. Alisugua muda mrefu. Nilimpa ushirikiano kwa kumbadilishia staili mbalimbali. Huko nilikuwa namkatia taratibu, make kukatika sana huwa sijui. Hata hivyo Prince huwa hapendi usumbufu kitandani. Kuna staili huwa anazipendelea na huwa anapenda niwe mtulivu ili aniteke utaalamu. Alinisugua hadi akakojoa. Show ilikuwa tamu ile usiku ule. Baada ya kulidishana nilimwomba tulale ili tuweze kupumzika. Baby, pazuri sana hapa, lakini mbona hapaishi mtu? Asma, huko ndiko nilikozaliwa mimi. Wazazi wangu walikuwa na nguvu kubwa sana serikalini na nguvu ya kibiashara, ndio walivyokuwa navyo. Wiliwapelekea wao kujipatia maadui wengi waliotamani kuwashusha wao chini. Nikiwa na umri wa miaka 23 nilianza kuishi rasmi nchini Sweden. Kwa kuwa huko baba yangu alikuwa kawekeza biashara mbalimbali alizonirithisha mimi, na alinitaka niende nchini Sweden kwa ajili ya kusimamia biashara hizo. Nilianza kukaa Sweden, lakini mara kwa mara nilikuwa nikirudi hapa nyumbani kuja kuwatembelea wazazi wangu pamoja na kadogo changu cha kike kalikuwa kitwa Prete. Siku moja nikiwa ofisini kwangu nchini Sweden nilipokea taarifa mbaya sana za kifo cha babangu mzazi. Hakika siku ile nilishinda kunyanyuka kutoka kwenye kiti nilikuwa nimekalia. Niliambiwa babangu ameshambuliwa na watu wasiojulikana. Watu hao walikuwa na silaha nzito. Walimfyatulia risasi babangu aliyekuwa anatoka dina na mamangu pamoja na mdogo wangu Prete. Kwanza kummenia risasi ile gari ya babangu alitandikwa risasi nyingi sana zilizopelekea kupoteza uhai pale pale. Mamangu na mdogo wangu Prete waliwaishwa hospitali kwa kuwa alikuwa na hali mbaya sana. Baada ya kufika hospitali tu mamangu ndiye aliaga dunia, na hata baada ya mazishi ya wazazi wangu mdogo wangu Prete naye aliniacha eti. Asma, nashinda kabisa kusahau kitu hiki. Yaani hakiwezi kabisa kuondoka kwenye akili yangu. Babangu alidondoshwa na maadui zake. Alikuwa na wazidi kipesa na kibiashara pia. Wivu wao tu ndio ulipelekea wao kuumiza familia yangu. Najilaumu mimi kwa kuwa nilishinda kuokoa familia yangu, na ili hali wazazi wangu walikuwa wameshaniwekea wazi juu ya kila kitu. Walinitahadharisha juu ya hao watu walikuwa wanazinda roho zao kila siku, lakini nikashinda kufanya kitu. Asma, najiona mjinga kwa kushinda kuonyesha ushujaa wangu katika familia yangu. Naumia sana Asma. Hiki kitu kinanitesa sana. Prince hakuwa tena kulala, bali alikuwa kilio cha maumivu makubwa.
Nikamwambia baby, wewe ni shujaa kwa kuwa hadi leo hii uko hai na umeweza kuziendeleza biashara za baba yako. Nina imani huko alikuwa na familia yako anajivunia sana pambanaji wako. Akaniambia, kweli Asma, unamaanisha wazazi wangu hawana kinyongo kwangu wa kushinda kuwaokoa? Nikamwambia, yes baby, hawana kabisa kinyongo, na kwa sababu hujawahi kuwaumiza kwa mikono yako, acha apumzike kwa amani. Prince alinikumbatia, aliniambia, wewe nitakulinda, hakuna atakayeweza kukuumiza, na kupenda Asma. Asante kwa kuniondolea upweke na mawazo mabaya yaliyojiweka kichwani kwa kipindi kirefu. Huwezi amini, nitamani hata kujipiga risasi nife ili niweze kwenda kuungana na familia yangu kwa ahera. Usije thubutu kuniacha mimi, na kupenda Prince. Tuombe familia yako wapumzike kwa amani. Tuliosha mishumaa usiku ule. Baada ya hapo tunaanza kufanya dua ya kuombea wazazi wa Prince pamoja na mdogo wake Prete. Baada ya dua tuliingia kulala. Kesho yake tulichelewa kuamka kwa kuwa ni saa 11 alfajiri. Ndio muda ambao tulilala. Tuliamka saa 8 za mchana kule ndani, walileta wapishi na maids kwa ajili yetu. Baada ya kuoga tuliletewa chakula, na baada ya hapo Prince alianza kunitembeza katika kila kona hilo jumba lao la kifalme. Alinipeleka katika makaburi ya wapendwa wake. Aliniambia, na mimi siku nikifa utanizika pale. No baby, no, tafadhali acha usiniambie hivyo. Hawezi kufa ukaniacha mimi peke yangu. Nilimwambia huko nikiwa namkumbatia. Alismile then akanitia kisi. Alinishika mkono tukaingia katika chumba cha siri cha baba yake enzi za uhai wake. Hicho chumba alichokitumilia kuhifadhia vitu mbalimbali na nyaraka mbalimbali za siri. Prince alionyesha vitu vingi sana, picha za watu wa ukoo wao, kila kitu, yani mali zao na kila sehemu zilizokuwa biashara zao. Na mwishoni alinionyesha atesi wa baba yake walimuulia Prince wazazi wake na mdogo wake Prete. Picha zao zilikuwepo katika kile chumba cha siri cha baba yake. Niliona sura zao. Prince ananiambia, hakuishia tu kuniulia wapendwa wangu, hata mimi kila siku amekuwa akinitafuta ili aweze kuniangamiza. Nimefanikiwa kuwakuepo kwa mara kibao sana. Baada ya kuiua familia yangu, walichukua zile nafasi zilizokuwa nazo wazazi wangu serikalini, na bado wanatamani kuniona mimi ili warithi kila kitu cha wazazi wangu. Niliogopa sana. Nilikumbatia Prince kwa nguvu, sikutaka kumwachia. Nimwambia, baby, naomba tuende mbali ili wasiweze kutambua ni wapi wewe ulipo, au basi washtaki. Akanambia, kuwashtaki ni ngumu sana Asma, kwa sababu wako katika sehemu nyeti sana serikalini, na watu wenye nguvu. Kwa sasa na mimi pesa ninazo, lakini kabla sijafungulia wa mashtaka watakuwa wameshaninyamazisha. Sasa utafanyaje baby? Nitaendelea kuwakwepa, lakini hukumu na mwachia Mwenyezi Mungu. Prince alinikumbatia, aliniambia, Asma, nakuomba usije ukaniacha peke yangu. Niahidi kwamba bado tutaendelea kubaki peke yangu, pembeni yangu. Nikamwambia, why not baby? Mimi nakupenda na nitasoma na wewe kwenye kila kitu. Kama vile unavyonitoa matatizoni, basi na mimi siwezi kukimbia wakati wa matatizo yako. Prince aliniuliza, Asma, uko tayari kufunga ndoa na mimi? Ndoa tena? Yes, nilikuleta huko ili tufunge ndoa pamoja hapa katika hii sehemu. Bana makubwa haya. Je, Asma atakubali kufunga ndoa na Prince, au yale aliyoelezwa na Prince yatamtisha? Basi nikusihi tu usikose kufuatilia simulizi hii katika sehemu ya 6.